Elections are over, life goes on. However, it is no doubt the city has been littered all over by posters of various aspirants in the just concluded elections. Sonko rescue team took to the street to clean up the city by removing posters in various parts of the city, an exercise that is supposed to continue for the next few days. The dedicated team of young men and women was also out and about cleaning various markets in the city. Kwanza na tunashukuru. Na kwanza kwa manjina, mimi naitwa Gaido. Mimi ni mfanyikazi katika hii soko. Na hii soko kitambo ikuja hapa tulitoka barabarani. Wakati tulikuwa kwa Gikomba, mahali tulikutana hata na Songo akitoka kwa siasa na huko wakiwa na Margaret Wanjiru. Na saa hii tunashukuru ya kwamba tumechaguana. Na vile tumechaguana ikakuwa amechaguliwa kuwa kama ule governor mtarajiwa tunayemngojea. Kwanza tunashukuru kwa hivyo. Mara ya pili tumeanza kuona ile kazi imeanza kutendeka hapa. Majina yangu naitwa Susan Wamboi. Hapa ni soko ya Mudhurwa. Tumekuwa na shida sana ya uchafu. Tujiondolewa takataka siku mingi. Tunashukuru Songo venye amekuja ametutolea takataka. Huku kuna vijana wengi sana hawayuko kazi. Tunatamani Songo akuje wachukue awapee kazi. Tunafanya kwa kazi ya soko ya nyanya. Na hatuna hata njia ya kupitia tukitoka huku kwa nini kwa soko. Jina yangu ni Andy Tajura Munye. Kutoka Embulo Nyenjes. Nilikuja hapa Nairobi kitu kama huyu mwaka ndio ya pili. Na kutoka wakati huyo wote mimi ni kutoka nikuja hapa takataka ni hapa Mudhurwa takataka ilikuwa mingi. Kwa hivyo kolea inakuwa mingi. Maji na kukaa pale papaya. Kwa hivyo tunashukuru saa hii juu ya Songo kuwa ameingia. Atatuangalia mashida yetu. Tuwe bali pasafi. Tukiwa tumeshikana hapa na kajua na askari wote tunajua mambo yetu itakuwa safi. Mimi ningeomba serikali tuangalie na iendelee na kasi. Juu kama sasa naona kasi imeanza kufanywa vizuri. Na takataka iko hapa kama mwaka mzima. Tukiwa tunagojeka tukugojo ovyo ovyo. Na tukawa kwa takataka. Kasi yetu, customer wakawa wakikuja hapo wanaondoka. Kwa hivyo tulikuwa kwa shinda. Lakini saa hii, tunashukuru Mike Songo kasi yake atafanya kienye ilivyo. Hii takataka ilikuwa inatupungusia customer, alufu mbaya. Wadudu ilikuwa inatoka kule ikakuja baka hapa kwa kasi. Yani uchafu ikatusingirai upande yote. Tukawa hata pesa atupachi. Na ugonjwa ikawa mingi. Ningetaka kuambia mheshimiwa wetu atuangalie soko iwekwe itengenezwe iwe na usafi tujengewe ili tuwe tusiwe tunaweka vitu ya kukula chini tujengewe tuwe pahali basafi na tukijengewa tuwe tunamewekewa manji kwa hiyo soko. Kwa majina yangu ni Margaret Gidi, mimi nafanyia hapa Mudhurwa. Kazi yangu ni ya kuuza matunda, avocado, matunda yote. Ile iko sasa mimi hapa naweza sasa shukuru sana juu ya mwenye tulichagua sasa Songo akiwa ngapa na wakwetu. Tuseme miaka 4 imepita hapo. Tumekuwa na shida mingi sana imetukwaza. Tumekuwa kwa matakataka, tumekaa kwa katakataka kila mara mgomo huko ya uchafu. Hata kuna wakati tuligoma hapa, tuseme hata kuna mali hata kanzo za hii ilipangwi, kuna watu walipange kanzo andi saa hii. Juu walisema juu ya uchafu hawaezi lipa. Kawa na mgomo, tukachapa, ofisi yetu ikavunjavunjwa na walaikia juu ya uchafu. Sasa tunaona si tuko kwa at least sasa tupandilishiwe live. Tumeona sasa tukipandilishiwa live hata si wanya tutakuwa kwa hali nzuri. Kaya ofisi yetu itengenezwe vizuri. Juu hata wengine wanakwazea wanasema wameenda kwa choo. Hata ukikuja hata ulize choo ni gani unaweza sema ni hii. Juu hata tuseme hata choo ni mzuri kuliko ofisi yetu. Ukiangalia hapa ukitazama vizuri ofisi yetu ilivunjavunjwa maodio. Mahali banya tunauzia tuko karibu na ofisi ile tunaweza omba nini? Ile tunaweza omba nini gavana wetu sasa Songo mwenye yako sasa. Atutengeneze mahali tunaweza hata si tusikie tuko kwa soko na tuko na gavana wetu mwenye tulichagua na mwenye tulipendezwa na yeye. Sasa tunaweza sema hata kanjo wetu
ofisi ya kanjo ya tu angalia vizuri. Hii ofisi hapa ikai ofisi. Nakaa tu ni kama choo. Tena ni ile takataka iko karibu na ofisi. Hata tukiwa na wageni, wakikunja waangalia waseme ati ni soko kubwa ya Mudhurwa. Hata waezi sema wamekuja Mudhurwa ati soko. Naweza ambiwa ni soko ya nauko Mazinani. Tuko tauni kubwa, tuko na uchavu, atutukai mahali kuzuri, mahali hata uweze kukaribisha mgeni, mpaka kwa soko uko na aibu ya kuambia mtu unauzia ofisi ya kanjo. Kwetu tuseme sasa, tukisema soko yetu ni chafu. Sasa hilo umekaribisha mgeni hata umuonyeshe mahali uko unasikia aibu. Tunasema hata at least atutengenezee mpaka soko, tuoshewe soko yetu. Takataka at least atutoangie kila siku, tuko kwa uchavu mbaya sana. Tumegonjeka mpaka kolera. Tunashindanga hapa na mama alanji. Tumegonjeka alanji ya uchafu mpaka tukazoea. Sasa ndio tunasema gavana wetu, tafadhali, tunakuomba tuna heshima, ndio tulikupitisha na tukasema ni wewe. Na tulikuwa tunakupenda sana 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 gavana wetu. Tunakuomba tu, si wa mama, tuangalie mashinda zetu, angalia mashinda ya ofisi yetu, angalia mashinda ya mali tunaishi, ututengenezee. Na tutakupongeza sana. Hata mwaka hiyo nyingine tutakuchagua na tukupe kiti kwa mgavana wetu. Kwa uwezo wako, tunakuomba ututetee wa mama. Sikuwe tukaa kwa uchafu. Hiyo uchafu imetupeleka sana, tukagonjeka. Wengine waliyama juu ya uchafu, wakaenda soko zingine. Soko yetu imepunguka kabisa watu. Hata venye tulikuwa tunaona soko ya Tsunami ilikuwa tristi kuliko huku Mudhurwa, sasa tunaona sasa huku ni uchafu tupu. Lakini gavana wetu, pandilisa soko yetu, tuwe na imani na tuwe na furaha nayo. Ukikaa hivyo unasikia tu uko kwa soko ya Mudhurwa mzuri. Hmm, hivyo ndio tunaweza wampa gavana wetu.